Kuna hii propaganda watu wamekuwa wakiuza sana sana wanawake, that your woman can make your prayers not to be heard or be answered by God. That's a propaganda. The only way that your prayers can be prevented from being answered or being heard by God is one, kuvunja sheria ya Mungu. Na sheria ya Mungu kuhusu mwanamke kwa mwanaume inasema, ewe mwanaume, na uishi na mkeo kwa akili. Kwa hivyo usipoishi na mwanamke ama na mkeo kwa akili, maombi inaweza kataa kusikizwa na maombi inaweza kataa kujibiwa, kwa sababu umevunja sheria ya Mungu ya kutoishi naye kwa akili.